Mainzi mafuvu ndisha marhamu ya muza marashi. Kadhalika upumbavu habe ni mzito kuliko hekima na heshima. Moyo wake mwenye hekima upo upande wa kuume, bali moyo wake mpumbavu upo mkono wa kushoto. Naam, huyo mpumbavu tena aendapo njiani upungukiwa na fahamu zake. Hata umwambia kila mtu ya kuwa yeye ni mpumbavu. Roho yake mtawala ikinuka kinyume chako, usiondoke mara mahali pako ulipo, kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa. Likoba nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake atawalaye, ya kuwa upumbavu wekwa mahali pa juu sana, na wakosi ukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi, na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama tuma. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo, na yapasuaye miti huona hatari katika hiyo. Iwapo chuma akipata wala mto akinoi, ndipo anabudi kutumia nguvu zaidi. Walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Nyoka kiuma sijatumbuizwa, basi hakuna faida ya mtumbuizi. Maneno ya kinywa chake mwenye hekima yana neema, bali midomo ya mpumbavu itameza nafsi yake. Mwanzo wa maneno ya kinywa chake ni upuzi, na mwisho wa usemi wake ni wazimu wenye hatari. Tena upumbavu huongeza maneno, lakini mwanadamu hajui yatakayokuwako, nayo yatakayokuwa baada yake ni nani awezaye kumweleza? Kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hajui hata njia ya kuende mji. Ole wako nchi, akiwa mfalme wako ni kijana, na wakuu wako hula asubuhi. Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako hula wakati ufao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Kwa sababu ya uvivu paa hunepa, na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Usimlani mfalme hata katika wazo lako,